Ni taswira tunayokumbana nayo katikati mwa mji wa Eldoret, maji yamezagaa kila mahali. Mamia ya wafanyabiashara wakishuhudia uharibifu wa mali yao kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika eneo hilo, huku wakisimulia matila yao. Duka zaidi ya 20. Stoko zote ziko ndani. Kuna mzee anafanya biashara ya unga na sukari. Vitu ya duka zote zimeroa maji. Mimi na deal na spare za motorbike. Vitu zote zimezama. Mashini za kuprint, kuna generator ziko ndani. Kuna watu wanafanya hata studio, zote zimeroa maji. On Friday tulipata the same problem. Our tenants wote ni hasara tu wamepata. Wafanyabiashara hao wameilaumu idara ya ujenzi na wanakandarasi kwa mpangilio duni wa mji wa Eldoret, wakisema idara husika haikumakinika wakati wa ujenzi wa mitaro ya kupitisha maji taka. Planning ya maji, storm water, iangaliwe vizuri. Storm water enye inatoka Zion Mall. Inakuja inapitia hii petrol station inaitwa Kenol. Iangaliwe. There is a big mistake enye ilifanyika hapa. Wali divert maji iende kwa milima. Ukiwa hata hapa saa hii, maji tulianza kuona ikiflow kutoka huko juu. Kuna barriers mingi. Watu walichenga kwa service line. Na service line ikiwa interview ndio imetumwakia maji sasa. Intakana tungeomba hata kesho kama wangeweza wakuja watufungulie service line. Wanasema kwa takriban miaka 5 iliyopita wamekuwa wakiwasilisha lalama zao kwa serikali na hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa. Haki yetu ya 5 tukipata hii problem. Tumeitisha usaidizi from national government, county government. Hata sahi nikiongea ninawangojea maengineers. Sasa wanaitaka serikali kuu na ile ya kaundi kuwafidia kwa hasara waliopata. Tena ni wenye wamekuwa affected. Kuna kuanga na pesa ya disasters. Waangaliwe kwa sababu wameumia sana over 6 years. Tume raise complain every now and then. And this is the time we want to see our county government kama watacompensate our tenants. Nikiripotia mwanga wa Ebru kutoka kaunti ya Uasin Gishu, naitwa Augustine Were.